Labda tuachane nayo ya mafuriko, tuje hapa kaunti ya Nakuru. Tunaona wiki ambayo imeisha. Kulikuwa na mambo mambo hapa kaunti ya Assembly, rafiki yako aweze kutimuliwa. CS Samuel Mora. Na tukasikia pia ulikuwa na play part kuzungumza na MC. Sijui kama ni kweli. Playing part, yeah, I don't think is part of my work. Lakini kuongea pia na MCS ni marafiki zangu. Especially my MCS in Nakuru Town West. And directing them to do the right thing is also my work. Which was that the right thing? The right thing was, nilikuwa nataka kuambia hiyo mswada wanaletewa. Kwa sababu watu ukiwauliza, Mwaura amefanya nini ya wasemi? Wanasema ana makosa. So, mimi manuti, mtu ukiuliza MCA wako kama, unajua Kenya ni yetu. Even if the MCA si wako na kasi ya kufanya kwa county government. Na mimi niko na yangu ya national government. Lakini kuuliza MCA, where you are a member of parliament, that inasikia muko na shida. Mnataka kuimbichi either governor or county secretary, ama si kuuliza si mbaya. Lakini never MCA niliuliza, hakuna njuru aliniambia Mwaura hako na makosa. No, not even one. Kila mtu alikuwa anamuuliza makosa gani anasema. So nikauliza wao juu mbichi hivyo akasema ni siasa. So tukawaambia hiyo ni siasa mbaya. Hiyo ni kikali ya wosi. I was with kikali and we talked to them. Tukawaambia is you are right kuenda kupiga kura na kuimbichi. But kama Mwaura, because to me the way I see and the way I've worked to Mwaura for the short time anasaidia gavana sana kwa maneno mingi. Because every time ukienda kama unakosa kama unakimwambia yako hapo. Ukimweleza, maybe hiyo ndiyo inaleta shida. Because he's very active. And na unajua mtu kama county secretary, hiyo ni mtu ya governor. You cannot put any county secretary. Lazima ujue ni nani. So kama governor ameweka Mwaura anajua ni kwa nini. So our participation, myself and Honorable Kikaria, was asking them what the problem is. Because this county belongs to all of us. If anything goes wrong, it can never go wrong to the governor only. It will be to everybody. Just like the national government. Naambia watu kila siku ya kwamba, mtu ukishinda kura mnashikana na wale wameshinda. Wale wameshinda unashikana so that because the engine yetu. So, just like you can ask me why, na nisikuwa Simio, kadide wangu wa kuchukua, lakini nikarudi kaanza kufanya kazi na William Ruto, na William Ruto alikuwa KK. Kwa sababu injini yetu, sisi sote, na yulijula ameshinda, ndiyo mnafanya kazi na ye. Because we need to assist the sitting government to help our people. Sasa imafurika imekuja hapa Nakuru, echachagua wakisii na wakikuyu na wakari na wajaruo. Imekuja kila mtu analia. So we must assist the government so that imafuriko tuone vitu tuta. Siwezi kufurahia ati mafuriko imekuja therefore tuulize serikali ya KK why mafuriko inakuja, na mafuriko ikikuja na inakuja kwa kila mtu. So kuingilia kwetu ni kuingia kueleza watueleze ni nini, lakini sasa hivi tueleza walieleza, nikaona hawana sababu ya kutaka kutimua mtu anaitwa Mwaura. And we told them to go and do the right thing. If they think that the Mwaura has done nothing, they waende waseme so kwa assembly. And they waende wakasema hivyo ndiyo manene kaishi hapo. Labda mheshimiwa, huu ni kama hii serikali ya Governor Susan Keke inaelekea, inapasuka upande mbili. Aje. Kuna MC wako upande hii na kuna MC wako upande hii. Sasa, wewe ulikuwa bunge wakipiga kura. Out of 74 MCAs, 69 walipiga kusema Mwaura hako sawa na Susan. So hawako piga kusema Mwaura hako sawa, walikuwa wamepiga kura kusema ile kamiti ambayo ilikuwa iende mchunguze. Ile kuchunguza kukataa, unajua kamati ati ile inaenda kuchunguza kusema itakikani, then it means a vote of confidence to Mwaura. Lakini kuna vile hii serikali ya Susan Keka hii imeanza kupatwa na baridi baridi. Mara wanasema huyu CC yako hivi, mara hivi, huyu Mwaura anafanya kazi ya MC, anafanya kazi ya CC. Labda mheshimiwa Rama, mimi nitafurahia sana nikikuta hata Mwaura afanye kazi ya MP na Nakuru Town West. So long as watu ya Nakuru Town West wanafaidika.
I can't mind finding Maura akifanya kazi ya national government yoro susan so long as people in the Nakuru town west wanafaidika. Why should I be, why should I worry? If I find Maura today ama the governor today wamekuja wameanza kutengeneza classrooms ya primary schools wawaja hata yao ya isi. Mwishimu utafuraya? Ya, utafuraya, why not? I will be there telling them that they should do this, waendelea kabisa. Because watu wanafaidika. Sasa, ukiona watu wanaanza kusema ati anafanya kazi yako, is when you are unstable. Na mimi sioni Mwaura ataenda kufanya kazi ya MCA na muna gani. I'm not seeing how. And you know you cannot buy a governor. With our government, that because you are an MCA, therefore you must get the permission from the governor must get the permission from you ndio akuje kwa ward, no? It doesn't happen like that. Labda mheshimiwa, kwa sababu huyu Mwaura ni rafiki yako na mnafanya pia kazi pamoja, labda umeweza kumzungumzia, amesema ataanza kushika simu, kwa sababu alisema paka simu za MCA za masio masisi ashiki. Labda umezungumzia naye, umezungumza naye? Not let me tell you, yeah. I'm a member of parliament now for going to the 12th or 13th year, and I would be there for 15 years. Mm-hmm. How many times do I call a PSC and akataka kuchukua simu? PSC, mimi mwenyewe napigia PSC ya national government. Waje hata hiyo. Even the ones we oversight, unaumbigia simu achukui. Unapigia CS achukui. Eh? Unapigia president, anachukua. Mm-hmm. Eh? Unapigia deputy anachukua, ama unapigia president anakataa kuchukua, lakini anakupigia simu usiku anakuambia mwesi nani ulipiga, ulikuwa unamueleza. Lakini this PS cannot pick your phone, he cannot call you back, mpaka muende kukutana pengine hivi you oversight, mkutana naye akueleza akuambia siku ile ilikuwa wapi, akuambia namna hiyo. Now, we start impeaching the head of the civil service because certain PS has refused to pick my phone. Therefore, niseme sasa tunataka kuimpeach the head of the civil service. Anaitwa Kosgei. Tuenda tumuimpeach kabisa, tuseme kwa sababu wewe ni PS bwana Manoti, ulikataka chukua namba ya mheshimiwa Rama. Therefore, I start impeaching the head of the civil service. It doesn't happen like that. When someone does not pick a phone, hakuna sababu. Either one, unaweza kuta you are too petty sometimes. You know, there are people who are petty. You know, pettiness ile, mtu anakupigia simu anakuambia hii, ukimwambia hii kwa sababu anafikiri, you know, and the president said the other day, you know, who was saying, I think ni mtu mwingine alisema juzi, at when you are elected as a member of parliament, or an MCA, you think you are too big, eh? You are too big, you know everything, and hakuna mtu atakuambia kitu, you know. That if you call a PS or if an MCA calls the county secretary, the county secretary must stand up and pick the phone because mkubwa amepiga. You don't know where the county secretary is. Sasa kama hako na mkutana, remember, the county secretary is the one who chairs every meeting on behalf of the governor. He can be chairing a meeting with the donors so that an MCA akipiga simu Mwaura ambie donor ngoja kidogo. Mkubwa yangu MCA amepiga ajue simu. If he doesn't pick your phone, do a message, look for him because si wewe ndio unamtaka. Lakini mheshimiwa, unaona kama hii vita imeanza kwa county itaisha? Hakuna vita iko kwa county. You know, you cannot have a few MCAs who are arrogant, who doesn't want to listen to anybody. Then you answer kutuambia iko vita. Vita iko wapi? Because you cannot start impeaching somebody that has refused to pick your phone. You know, picking your phone is something official. Your phone is yours. You can pick which phone you want to pick and which one you don't want. But if you want something official, Bwana Manoti, if I want anything official from the ministry, I go to CS is not picking, I go to BS is not picking, I go to my office, that's where we have offices. Sasa, si my MCS wako na home office, emekomporewa enalipo na county government, wako na mapie, wako na secretary. What are those offices for? So that if you want to communicate anything to the governor, or if I'm going to communicate to the president through the Ministry of Roads, I do a letter and I send it to the ministry. Definitely it will be answered. Mm-hmm. That is the official way of working. No, this simu kupigia mtu simu. Ini si hizo siwa allegation peke yake ambao walikuwa nayo, labda tuachane nao. Demo walikuwa nasema ni hiyo kuchukua simu, I told them that is not an allegation. Mm-hmm. Another one walikuwa nasema, ati anaenda kwa wards zao bila yeye,
That is not even something which, because ya menda kufanya kazi ya gawa na amemutuma. Mm-hmm. Sasa EMCS, the other day tulikuwa in one of my wards and the EMCS could not be found. Mm-hmm. So what could we do? Together tukaya to say, EMCS are yuko, therefore we don't have permission to come here without him. So long as somebody is coming to do his work, achakuja kuongea maneno ya EMCS, yeye amekuja kusaidia raia. What is the problem with that? There is nothing wrong. I think it's that EMCS, wengine tutawapereka tuwereza tukuambie, that the officers they have, that therefore the purpose of communication between their wards and the governor through the county secretary. Munaandika barua munapereka. Lakini mheshimiwa, umekuwa kwa hii serikali yote. Serikali ya kutoka kwa Kinodhi Mbogwa, Lake Nyanjui, sasa ni ya Susan Keka. Pale mtani wanasema Kinodhi Mbogwa, county secretary wake Mutari, ndiye alikuwa anamkosea kwa ground. Lead the same. Wale watu wa karibu. Unajua pia watu wako wa karibu kama for example kina Koech, kina Hamisi, ni watu wanakusaidia kwa ground. Sasa wanakosea wakinisaidia? Hawakusaidi. Kama wengi wanasema aliye na nyumbani kwa sababu watu wake kwa ground hawakukuwa wanamsaidia. Walikuwa wakipewa pesa, wanakula, wanafanya kazi. That's a bit. Unaona kama hii ya Susan Keka itabidi amebadilisha watu wake ama? You know, ndio nimekueleza, nimekuambia this is ni watu wale wanasema ni elected MCS. Yeah. Wanasema that the, you know, the work of a PA is actually to do the work which you have told that PA to do. This morning, I woke up in the morning, I called Koech, nikamwambia iko tractor governor amepeana, enda ichukue, tafuta MCA ya Mwariki Bwana Mash, na wachache wale wangekuja hapa, wapeleke hiyo tractor mpaka iende kulima pale chini. The PA was telling me that you tracked the mheshimiwa, tulikuwa tumesema mahali tulienda pale, tulikuwa tumesema hapa prime mattress yenda hapo, nimwambia no, take it to where I've said. Sasa makosa yako iko wapi? So that watu ya prime mattress wataanza kusema ile tracked mheshimiwa alikuwa anasema ikuja hapa Koeji ameipeleka Mwariki, lakini si Koeji, ni mimi. So badala watu wa blame mimi, wana blame wala blame the PA. Na hii watu wanabimu the PA ni wale watu wako na interest. But a common person here to say there, ajui county secretary ni nani, wanajua governor. So the county secretary ya kienda kufanya kazi, people will complain that the MCS. And the MCS that are complaining because some of them are just less. They don't want to work. So wakienda mwora, wakienda kitatua shida, wanaona kama ameenda kufanya kazi yao. Unajua mheshimiwa, Mwaura akimess, governor ndiye amemess. Yes. Even Mwaura messes is the governor. Yeah. So you want to just away Mwaura, actually you are chasing away the governor. Kwa hivyo Susan Keka afanya? Si yeye anafanya kazi yake, si is doing the, si watu wanafurahia vile anafanya kazi na Mwaura. So MCS, where they are not happy with Mwaura. So when MCS are not happy with Mwaura, that's not mean that they are not happy with Mwaura. Those are the MCS who are not happy with Mwaura. But the raia wanafurahia. Sasa kama lakini hao MCS ni representative wa raia. Yeah, but kwani Susan ni representative ya nani? Si even the governor represents the people. So huwezi kusema this thing it cannot be two way. Mwaura akifanya kitu, anafanya kwa niaba ya governor. So that is period. So any MCA is complaining that Mwaura amefanya 1, 2, 3 mbaya, then he's complaining about Mwaura. Mheshimiwa, ukipata watu ya governor wanafanya, wanaenda wrong, utaambia governor ama utaambia warekebishe? I always do it. Na governor, if governor finds my people doing anything wrong, pia ananiambia watu yako wamekosea hapa. Today you could see I was holding out the county government mess somewhere when the people came here. I see I called in Nyanaro nikapigia na CS. Why did I do it? Yet I'm not an MCA. So hii kazi wa Kenya wote, they are all Kenyans and we belong to one Kenya. Kwa hivyo unasema Mwaura anachapa kazi safi, Susan na kazi safi? Kabisa. For the first time hakuna mtu anafanya kazi kama huyu Mwaura.